pale watazamaji wetu. Kumbuka ikiwa ni taarifa habari kulia moja kwa moja kutoka studio zetu za hapa hapa mjini Mombasa. Mtangazaji wako ni Mhogo Chemsha. Kumbuka leo leo tuna habari kutoka maeneo mbalimbali. Mtangazaji wako kama nilivyokuambia ni Mhogo bin Chemsha, nikwambia karibu mtazamaji. Kwanza ni mtasa kwa sisi chicken chips. Samahani, nitarudia. Karibuni tena katika taarifa ya habari. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji ni Khamis Temo. Waziri wa Japan Bwana Chinka mawaziri hawa watatu wanatazamiwa kuja hapa nchini Kenya kwenye sherehe za kuondoa jiwe la msingi kuwekelea jiwe la mtaro. Sherehe hizi zitahudhuriwa na balozi pamoja na Benjugu. Na habari zinafikia katika huko kutoka nchini Somalia. Mpaka sasa watu wa Somalia wanapigwa vikali, lakini waziri wa Lamu Bwana Nachi Fochi Fichi Wajuji amejitolea msaada wake wa lori mbili za bakora na lori moja ya miraa na lori moja ya vikoi ili kusudi wakeshe kwenye vita hivyo. Naye waziri wa Kisumu Bwana Anyang' Nyong'o ajitolea lori tatu za mawe ili kusudi wapigane kwenye vita hivyo. Naye waziri wa Meru Bwana Teganga Tagantu ajitolea lori tatu za miraa ili kusudi wakeshe kwenye vita hivyo. Habari kamili. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka mitatu, inasemekana mtoto huyo alimiza